Wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina to Edgar Ruiza, leo napenda kushia na wewe makala yanayohusu madhara yatokanayo na kuchanganya matoleo ya mafuta ya breki kwenye master silinda ya gari lako. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu wengi kutokujua kitu hiki na kutokuzingatia pindi wanapokuwa wanafanya service ya magari na kuchanganya matoleo kwenye magari yao. Wakati muundaji alivyokuwa anaunda gari lako, alilimiti kilainishi sahihi kwenye mafuta kwenye mfumo wa breki wa gari lako. Hivyo kama muundaji wa gari lako amekulimiti utumie mafuta design fulani, maana kuna aina mbili, kuna .3 na .4. Kama amekulimiti utumie aina moja, unatakiwa utumie aina moja, usichanganye matoleo kwenye mfumo wa breki wa gari lako. Yafuatayo ni madhara yatokanayo na kuchanganya matoleo kwenye mfumo wa breki wa gari lako. Twende moja kwa moja. Dhara la kwanza, pindi unapochanganya matoleo, kwanza muda si mrefu utaona gari lako kwenye mfumo wa breki unakuwa na kiashiria cha kuwa na kujaa kwa upepo kwenye mfumo wa breki mara kwa mara, kwa sababu yale matoleo ya mafuta ya breki yametengenezwa katika viwango tofauti au yametengenezwa kwa mchanganyiko wa kemikali tofauti. Hivyo hushauriwi kuchanganya matoleo ya mafuta kwenye system ya breki ya gari lako. Na dhara la pili, utaona raba za master cylinder na raba za kwenye sleeve cylinder kwenye tairi zinakuwa na sifa ya kuwahi kuharibika. Ndio maana unashauriwa kuto kuchanganya matoleo ya mafuta ya breki kwenye gari lako. Hasa nikisema kwenye gari lako, ninamaanisha kwenye master cylinder. Kama umeamua kutumia .3, tumia .3 peke yake. Kama ni .4, tumia .4 peke yake, kwa sababu ukichanganya zile kemikali zinapambana na kusababisha madhara ya kuharibika kwa raba. Na kitu cha tatu, inapelekea pipe kupata kutu. Pipe za mafuta zinazosafirisha mafuta kutoka kwenye master cylinder kwenda kwenye miguu, yani kwenda kwenye matairi, kwenda kwenye sleeve cylinder, zinawahi kupata kutu. Pia na sleeve cylinder zenyewe ambazo zinapushi breki zako kwenye matairi zinawahi kupata kutu. Hivyo mpenda msikilizaji, usiwe na sifa ya kupenda kuchanganya matoleo ya mafuta ya breki kwenye mfumo wa breki wa gari lako.